Karibu tena double updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi na tumai unaendelea vizuri kabisa. Hapa Afrika, miongoni mwa nchi ambazo zina enjoy military takeover ni Burkina Faso. Unajua Burkina Faso wana mwanajeshi ambaye ni mkali sana. Ni mkali sana. Na huu mwanajeshi anaitwa Ibrahim Traore. So Ibrahim Traore aliamua kutoa serikali ambayo ilikuwa na akaingia yeye, na matunda nadhani inaonekana na wana Burkina Faso wana enjoy sana. Kiukweli ni kitu ambacho watu wengi wanaitamani, na Kenya ikiwa miongoni mwa watu ambao au nchi ambazo wananchi wake wanatamani sana kuona watu ambao wanaweza wakafanya maamuzi kama ya Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Sasa sikiliza, ni kibarua kigumu lakini. So Ibrahim mpaka nakuja ana take over mpaka mnakuja kuona mabadiliko haya ambao mnayaona, sio process ndogo. Naweza nikasema kwamba ni safari ndefu sana, kwa sababu you can imagine mwanajeshi ume take over, ukisha take over unaanza kazi rasmi, unaingia kwa ofisi, unaanza kutoa, kuweka, kutoa, kuweka. Kwenye kutoa, kuweka na maanisha kuna sheria. Si unaelewa kila sehemu ina sheria zake, kila nchi ina vitu vya kwake ambavyo vinatakiwa kufuatiliwa na wananchi. Na unakutaga sometimes viongozi ndio wanaweka vitu vingine ambavyo, yani hata ukitaka kufanya mabadiliko au ukitaka kuleta kitu kingine kipe inakuwa ni vigumu. So Traore lazima ilimlazimu kabisa aondoe baadhi ya vitu vingine hivyo, sheria sui nini hivyo vitu vyote, ndo akuje aka you know apunguze mishahara, afanye nini. Kuna movements ambazo sio rahisi kufanya, lazima uondoe vitu vingi sana mtazamaji wangu. Nataka nikupe mfano. Sasa unaona kama Kenya leo hii tuseme kama watu wanatamani wanajeshi kufanya mabadiliko makubwa ambayo mwisho siku itahakikisha wananchi wanapata vitu vizuri, inamaanisha hizi masheria manini hizi zote lazima utazitoa. Umeelewa? Ndio, yani ukitoa maamuzi unatoa maamuzi ambayo yanafanyika, sio mtu anasimama sema anakuambia haiwezekani, mwingine sijui haiwezi, sijui wewe unatuambia nini. Sasa hakuna kubishana hapo. Ni wananchi wapate kitu ambacho kinatakikana, na ndio wananchi wapate kitu ambacho kinatakikana, lazima maamuzi yawe makali. Umeelewa? Sijui sio hawa viongozi. Hawa nao hawezi wakatoa maamuzi makali, kwa sababu naye akisema huyu ataongea, hapana, haiwezekani. Kule ni akiongea ameshaongea. Na sio kwa ubaya, kuongea kwake wananchi wanapenda, maamuzi ambayo anatoa yeye wananchi wanapenda. I think that's the most important thing. Kama viongozi wanaweza kufanya vitu ambavyo wananchi wanapenda, it's okay. Kenya viongozi watafanya kitu ambacho viongozi wenzao wako very comfortable nayo, kwa sababu Kenya viongozi ndio wana uwezo kuondoa kwenye hiyo nafasi. So at the end of the day inakuwa ni kibarua kigumu sana, na ndio maana watu wanapenda kitu ambacho kinafanyika kule Burkina Faso. So nimeona hapa Sonko akimsifia sana Ibrahim Traore, na hapo nimeona watu wakicomment comments ambazo you can see namna ambavyo watu wanapenda na watu wanatamani hata ifanyike na Kenya pia. So Mike Sonko anasema this guy has to be one of the boldest leaders Africa has ever seen. Under his leadership, Burkina Faso has taken back control of its gold mines from a British company and immediately nationalized the entire operation. Britannia is known as the biggest winning mining powerhouse in Africa. Unaweza kuona hizi comments. Vicky Miller anasema kwa sawa, sana tunataka kama huyu. Mwingine anasema straight up, mwingine anasema he is fearless, mwingine anasema citizens interest at heart and prioritized. How do we get here Kenyans, where are you? Unaona watu wanatamani maisha ambao wana Burkina Faso wanaishi leo hii hapa. As much as kuna baadhi ya viongozi hapa Afrika waliona kama huyu jamaa hafanyi vizuri, marais wengi sana walienda, you know, they were against what happened in Burkina Faso, na akaonekana mtu fulani mbaya. Unaona alionekana sio jambazi na nini, but mwisho siku ukiuliza wana Burkina Faso watakwambia we are enjoying, vitu vinakaa vizuri, viongozi walipunguziwa mshahara. Ukipatikana na ufisadi au kesi ya ufisadi inakuwa ni one touch, hakuna cha mahakamani nini. Kama ni wewe ulishika hiyo pesa na imepotea na haionekani, yani wewe kama ishadhibitishwa ni wewe. There is nothing like kulipa bonds, kulipa fines, kulipa nini, lazima hatua ichukuliwe. Ni hatua ambayo ni real, sio hatua tu ya kubahatisha mtazamaji wangu. Na mwisho siku nadhani ndo imeshape vizuri sana kule Burkina Faso.
Kwetu sisi wa Kenya, kama tunaweza tukafanikiwa kupata mtu ambaye anaweza akatoa maamuzi ya kikweli, mimi naamini kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukabadilisha, ikiwemo economic and financial reforms. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo viko hapa ambavyo vinatumia hela nyingi sana. Alafu hela zenyewe ukiangalia vizuri zina benefits na watu wengine. Sio kutumia hela, heri utumie hela nyingi na wananchi wanaenjoy kuliko kutumia hela nyingi alafu watu hawapati kitu ambacho kinatakikana. Sasa nataka uangalie hapa kitu kama housing levy. Kitu kama project ya housing, ukiangalia vizuri ni project ambayo haiwezi ka benefit mtu wa kawaida. Umeelewa? Na mtu huyu huyu wa kawaida ndo kabisa amewekewa mwisho wa mwezi lazima atoe kiasi fulani. Alafu wewe mwenyewe unakuja kuishi maisha yako, yani haiwezekani ukasave, umejengewa, unauziwa. Kuna vitu vingi sana hapo watu wanatakiwa kuuliza, sio? Haya, nafasi ni nyingi, sio CAS, sio nini, vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kutolewa hapo. Nafasi hizo nyingi. Haya, unakuta wabunge wetu bado huwa wanapewa allowances. Anapewa allowance, bado anajenga sio manini, pesa fulani sio bado wako nayo, mshahara pia analipwa, vitu vinakuwa ni vingi, alafu wao wanapata hela nyingi, alafu vitu vingi hivi hatuvishughulikii. Kwa mwisho siku unakuta tuko nyuma sana. Mimi kitu ambacho kinaitwa mandatory jail term for corruption. Jamani, mtu si ameiba, tushadhibitisha ameiba, hakuna cha kuongea mengi. Wache iwe kama funzo, wache iwe kama mfano kwa watu wengine ambao wanaweza kutamani kufanya the same thing. Na nishai kusema na nitarudia tena. Na nitauliza tena kwa mara nyingine, si ndio? Nipe tu kiongozi mmoja ambaye unamjua, mbunge, gavana, minister yeyote ambaye sasa hivi ana serve mwaka wa pili au mwaka wa tatu gerezani kwa ajili ya kufanya ufisadi. Ipo? Au yupo? Hakuna kitu kama hiyo, mtazamaji wangu. Haya. Masuala ya elimu. Iwe free. We have a lot of money. Sisi tuna hela nyingi sana kama wa Kenya. Kenya kama nchi ina pesa nyingi. Mtu asikwambie kitu, ndio maana utakuta sijui 208 what million imepotea, sijui nini imepotea. Tutengenezeni vitu ambavyo vinaweza vikasaidia wananchi directly. Wacha watu waende shule, kama ni primary iwe free, secondary iwe free. Tuanze sasa kuagiu huko tukielekea mbele, kwa sababu hela ambazo tunazipoteza ni nyingi sana. Umenelewa? Haya. Angalia vizuri. Ukiangalia kuna hii story ya kuna hizi projects za serikali za sijui kuweka wifi sijui kila center sijui kila constituency sijui nini. Hizo tuachane nazo. Hizi taarifa za sijui Ruto kwenda China ama sijui Germany ama wapi huko, akirudi anawaambia kwamba kuna namna vijana wanataka iishe kabisa. Tunataka kazi huku nyumbani. Yani watu wanataka kufanya kazi huku nyumbani. Toa hizo maofisi za sijui first lady, second lady, nani, toa hizo. Budgets zipunguzwe kwenye Statehouse, wapi huko maofisi, ministries, tunapunguza. Umeelewa? Yani maamuzi magumu kabisa. Maamuzi ambayo sio eti unaamka asubuhi alafu unasema no, ni maamuzi ambayo lazima uwe mkali. Yani lazima, yani na sio kiongozi ambaye mtu anajitokeza tu yani kama ndio hivyo jeshi kama walivyofanya Burkina Faso, au watu endelee kuhangaika hivi ambavyo mnaona. So jamani, Statehouse Spirit Innovations ndani ashai kuona hiyo. Waga ni hela nyingi sana. Remove import duty on film equipment and services. Jamani, remove excess duty on digital platforms. Gani nimesahau hapa? Watengeneze tume ya kuchi. Unaona kuna vitu vingi sana vya kufanya, mtazamaji wangu, na viongozi kama wale kuwapata ndio inakuwa vigumu. Kwa sababu most of the time hata hawa viongozi wetu wanakula tu na hawa wakuu kwenye jeshi na hizo sekta zingine. Umeelewa? Kwa inahitaji uamuzi, inahitaji watu kujitolea vizuri. Lasi hivyo vitu vita kama hapa, vitu unakutaga mtu anaiba. Unakutaga hapa kuna ufisadi, lakini yenyewe ni ufisadi ambao unaona kabisa hapa mtu amefanya vibaya. Hapa mtu amechezea wananchi, but inakuwaje? Same ukienda mahakamani, ni wenye pesa ndo wana survive. Umeelewa? Ukirudi mitaani, yani watu ndo hivyo, ndo maisha jinsi ilivyo. Maisha imekuwa ngumu kwa mtu wa kawaida. Hapo hapo uliwaona last uliwaona last month walikuwa wapi? Walikuwa Nyanza.
walikuwa Nyanza, hizo homecoming zote zilifanyika kwa sababu kulikuwa na pesa. Yani ukiangalia wao utakuta kwamba shughuli zao nazo zitaendelea. True, shughuli zao nazo zitafanyika namna ambavyo wanataka wao. Hata wanapokuwa soon in, kila mtu na gari ya milioni 20 ama milioni 15. Kila mtu anapata, yani wote 20 wanapata. Ofisi ishatengenezwa, nini ashapewa pesa, ashakuwa nini, everything. Kuna vitu vingine navyo vinakuwa ready kabisa. Yani serikali inakuwa imejiandaa. But tunapopata shida kama za floods, nini hizi, watu wanabomolewa manyumba, hizo sasa watu bado wanavutana vutana. 10,000 bado inakuwa ni shida. Lazima ukumbushe, lazima ikuwe, lazima iwe ni vita. So watu kama wanataka inabidi, you know, I don't know what will happen. Sijui kama watu wanaweza wakataka, watu wanaweza wakatamani, but itafanyika ndo kitu kikubwa ambacho tunataka kujiuliza. Anyway, maoni yako ni muhimu sana, niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye.